kama kijana ambaye anaongoza bodaboda katika bunge la mwananchi Karanda, mimi nataka kusema na mwana hii. Mimi niliwaambia kuwa sisi hatutaandamania watu eti hao wanaenda kazi. Hiyo ni ya kwanza. Ukiwa na gari yako, ukiwa na bodaboda yako kama mimi, weka kwako kwa nyumba, na usipoweka tutadili na wewe. Tutakuwa tunakutoa kwa hiyo gari, tunakupea nyaunyo, alafu tunakuzindikisha hiyo gari unapeleka paki. Hatutakubali sisi tuandamane ungepungue, alafu kuje utusi Raila. Wewe ni nani kwani utoe hiyo gari? Kitu kingine nataka kusema hivi. Sababu wale watu wanasema sana twende maandamano. Si mnawajua? Si ni hao watu wa mlima. Si wanatusukuma sana. Lazima wakuwe wa kwanza kwa hiyo maandamano. Wasitupime bange sisi twende tupige tiagas au aeke mafuta kwa gari. Wewe tukikupata utajua ujui. Mimi siogopi kuambia. Jo watu wanatuenjoy. Ukipatana na wanaambia baba tanza maandamano lini na waanze. Hawata kupima. Nimepatana na mwingine leo ananiambia baba tanza maandamano lini. Nikamuuliza utaenda akanyamaza. Na ni mtu wa mlima. Kwa hivyo nawapea taarifa na onyo. Usitupime bangi. Mimi nataka kuambia Madha Karua na Maina Njenga na Kioni. Kwanza mwanze maandamano huko kwenu. Sababu baba atapeleka mapale hivyo kamkunji, si ndio? Mkutano sitakuwa kamkunji. Alafu hawa watu wa mlima si wanatuenjoy, wataanza kusema ati biashara inaharibiwa. Na mti maji anauza peremende, anasema biashara inaharibiwa. Peremende. Huyo mtu hata alipushuru yoyote, anasema ati biashara inaharibiwa. Wewe kumbavu wewe. Kwanza kumbavu umefungua biashara ya peremende, tutapiga teke. Sababu utatupima. Sisi maisha imelemea kila mtu. Alafu mtu atupime bangi sisi. Sisi atakwambia ufungue shop yako wakati wa maandamano. Wewe ukifungua isiwaone risk. Kuna wale watu hawana kakitu kwa mfuko. Ruto amewatoa pesa yote kwa mfuko, amepata advantage ya kuchukua. Utamzuia? Kama Kashagwa atakuchungia biashara yako, ambia Kashagwa asimame kwa mlango. Achunge hiyo biashara. Lakini mimi nataka tukuwapea. Sisi wa masupporta wa Raila Amolo Odinga, hatuibiangi mtu. Sisi tunachukua tu. Tukichukua tunachukua. So tukichukua usilalamike. Na Kashagwa asikwambia atakuchungia. Mimi nataka kuambia mapolisi. Tukianza maandamano tafadhali. Nyinyi mchunge biashara ya watu, muachane na sisi. Hata nyinyi tumewasukuma sana muongezewe mshahara, bado mnaendelea kutunyanyasa. Mimi nataka kuambia hiyo siku polisi yoyote atakuja kutusumbua, sisi tutapita na yeye. Sababu tutusumbua na sisi wenyewe maisha yetu. Mnaona hata maisha yetulemea. Alafu hapa mtakuja kutunyanyasa. Sisi na yeye. Asante. Namba 10.